Ndugu zangu, ndugu wa na East Africa. Leo napenda kutaka kuleta habari kwenu. Habari za kiuchunguzi ambazo zinahusisha baadhi ya wanaojiita viongozi wa dini, lakini wanatumia nafasi hizo au makanisa hayo au kuwavuta wafuasi, wanatumia nafasi hizo kama ulimbo wa kuwavuta watu, kuwaangamiza. Hao ndio wale ambao Yesu Kristo aliwaita kondoo wa mbwa mwitu waliovaa ngozi za kondoo. Ingawa Yesu wakati ule alikuwa akimaanisha watu wanaowaita watu, wanaowavuta watu kuwafundisha mambo ya kuwapotosha au kuwapoteza. Lakini hii sasa ni kiwango kikubwa zaidi cha uovu, maana watu hawa waovu wanawavuta watu ili kuwadhulumu maisha yao, kuangamiza kwa ajili ya faida ya mambo ya hapa duniani. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, miaka 3 au 4 iliyopita kulikuwa na habari iliyovuma sana ya mchungaji mmoja au anayejiita mchungaji wa huko Kenya, aliyejiita ndugu Mackenzie, ambaye alikuwa akiwaongoza watu katika msitu ulioko Mombasa, Kenya, unaoitwa Shakahola. Na katika msitu huo ati walikuwa wanafunga na kufariki kwa sababu ya njaa. Lakini bahati mbaya iliyoje, habari hizo zilipotoshwa. Si kwamba walikuwa wanafunga na kupoteza maisha kwa sababu ya njaa, bali walikuwa wanapelekwa kwenye msitu hiyo watu ambao hawafahamiki, ambao walikuwa wanajifunza kwamba hawana ndugu wa karibu ambao watawafuatilia. Anawapeleka katika misitu ile, huku wameshaandaa tayari mabouncer na magoons ambao walikuwa wanawa attack, na wakiwa na uwezo fulani, na baadhi yao wakiwa na wataalamu wenye uwezo fulani wa kuharvest au wa kutoa viungo vyao na kwenda kuviuza katika hospitali ambazo tayari kuna wagonjwa walikuwa wako standby wakisubiri kubadilishiwa viungo vyao kama vile figo, maini na kadhalika, lakini mainly figo. Ndugu zangu, watu hawa akiwemo huyo Pastor Mackenzie na mwingine ambaye sitaki jina lake kumtaja, maana serikali ya Kenya ilimwachia na kusema hana hatia, ila mimi siamini kama hana hatia. Wamekuwa na mafedha mengi sana, wakijenga maempire ya kutisha, wakidai kwamba fedha hizo ni fedha za sadaka. Lakini umefanyika uchunguzi na Deutsche Welle pamoja na mashirika mengine ya magharibi ya habari kuonyesha kwamba kuna watu wanaokuja Kenya nchini wengi, ikiwemo Nairobi na Naivasha, wakija wakiwa wagonjwa, wakiwa na matatizo ya vibofu vya mkojo, wengine wakiwa na matatizo ya figo na moyo, na katika hospitali hizo wanafanyiwa operation. Mojawapo ya taifa ambalo limekuwa na wananchi wao wengi wakija Kenya kwa ajili ya kupata operation ya kubadilishiwa viungo ni taifa la Israeli, na hata balozi yao imekiri wazi kwamba kuna baadhi ya maraia zao wamekufa nchini Kenya wakiwa wanafanyiwa operation ya kufanyiwa viungo. Sasa bahati mbaya iliyoje, watu hao wanaoletwa na ndugu zao wanakuja Kenya kwa ahadi kwamba watapata maskini ambao wako tayari kufanya donation ya organ, hasa figo, kidney, ambazo mtu anaweza katoa moja kama kuitoa sadaka au kutoa msaada, kuidonate kwa mgonjwa na akabakiwa na nyingine akiwa hai. Lakini bahati mbaya iliyoje, wagonjwa hawa wanaopewa figo hizo hawaelewi kwamba figo hizo zingine nyingi zimetokana na kuporwa uhai kwa watu na wahuni na wanyama na mashetani kama huyu Pastor Ezekiel, anayejiita Pastor Ezekiel, na kutolewa figo zao zote na kuuawa na kufanywa kama vile ambavyo wanyama wa porini wanauawa kama tembo na kutolewa pembe zao, pembe za ndovu na kadhalika. Ndivyo ambavyo imefikia uovu wa wanadamu, kutoa viungo vya wanadamu na kuviuza kwa faida, na kuacha wanadamu hao
porini huko wakiwa wamekufa. Kwa hiyo baada ya serikali ya Kenya kuona kwamba hali hiyo italeta skendo kubwa ya kimataifa, wakawa wamefanya spin na kudanganya kwamba ati huyo Ezekiel Odero alikuwa peleka watu kufanya mfungo na walikuwa wanakufa kwa njaa. Lakini ukweli ni kwamba watu hao maiti hizo zilizokuwa zilikutwa zikiwa hazina viungo vyao ambazo ni muhimu kama vile figo na moyo na kadhalika. Lakini vile vile kwa ajili ya kufikia ukweli usijulikane, walikataza hata wanasiasa ambao walikuwa wanajua ni wana midomo mirefu kama vile Raila Odinga asiende kuona huo ufukuzi wa maiti hizo ambazo zilikuwa zimefukiwa Shakahola na nyingine zilizokuwa zimeachwa ovyo tu katika pori la Shakahola. Ndugu zangu, tumieni ujumbe kuwajulisha wapendwa wenu kwamba wawe makini sana na watu ambao wanaonekana wakiwa na utajiri mkubwa na kuwadanganya na kuwavutia kwamba ati wakiungana na imani zao na wao pia watapata mafanikio. Lakini kumbe watu hawa, na naamini hata Tanzania wako watu wa aina hii, watu hawa si kweli kwamba utajiri wao na mafanikio yao wanayopata katika njia za haki, bali ni katika njia chafu, njia za uovu, ikiwemo kupoteza maisha ya wanadamu wenzao. May God bless you.